Una siepa pongo una fonga MCA. Aki mbebu, mi unajua hata... Kwa hivyo mwana ingine kubwa sana. Hapana, hata mi mbebu unajua mimi siku hati nakutaka njomambako ni MCA. Venye wewe ni Father Vinga. Unakwanga Father Vinga. Ni sawa sawa basi. Wewe nitakupeleka kwetu. Kwanza wana kijiji wanakwanga wamependa kwa bangu sana. Lakini mbebu wache kushindo kilikatia na stoli za mambako. So nipewe mistali mzuri venye wewe unaweza katia mungu. Sina ukatia saa hii. Kwanza unataka kukatiwa aje? Hapana, nikatie vizuri mbebu. Unaona wenye kase wanakatianga kina meli vizuri mbebu. Sasa mimi si kase. Mimi nakukatia kimini. Lakini mbebu nikatie vizuri venye uniambie maneno mzuri venye tutasaa watoto tutawaita nje. Twende basi. Twende basi. Basi na kupenda sana. Ai, mbebu, na sijui ulikuwa unapeleke out ndio niko na mbangu. Oh, ai, sawa, hiyo out ndakupeleka. Sawa.